tulikuwa na mashindano ya concept ya combat, kumaanisha kwamba ni concept ambapo zile mambo ambayo yanaweza tokea maybe kwa family umeatakiwa, hamu umekuta maadui wameingia kwa malls ama wameingia mahali na umekuta watu innocent, na sasa you are the right person ambayo uko hapo na unafaa kuokoa maisha ya watu. Leo ilikuwa ni lengo la kufundisha kila mtu ajue kwamba wakati mwingine maisha itakuwa mzuri, na wakati maisha imebarika, mambo yamebalika, na wewe ndio mtu unafaa kuangalia maisha ya wananchi. Ni jukumu lako kuweza kuokoa wananchi bila kuwaumiza, lakini uwe na uwezo kuweza kukabiliana na wale watu wabaya. Kwa hivyo leo inatufundisha hayo, na leo tulikuwa tumetest kila mtu na tuliona kila mtu alitumia akili na kila mtu alikuwa challenged.